hii watu wana Nairobi imeja, watu wanakuja kuishi wapi? Machakos. Si ni kweli? Na mimi hakuna siku nimewahi kuona tajiri ambaye anataka hali ya maskini fanya nini? Imarike. Kuna tajiri anapenda maskini? Kuna tajiri anapenda maskini? Hii kitu angalia mzuri. Ule watu wanapigia kelele sana ni matajiri. Kwa sababu ya nini? Hao ndio wako na mashamba ya katakata. Ile mnataka kununua mashamba yao. Hao ndio ma landlords. Si ni landlord? Ama iko maskini landlord? Maskini sio landlord. Maskini ndio anakodishanga nyumba. Aya. Ni nani anachukonga rent? Si ni tajiri? Saa hii, serikali inacharibu huyo mtu anakuwa tenant, mtu ule anakodisha nyumba. Serikali inajaribu kumpea nyumba ikuwe ya? Yake. Ile pesa unalipa ya kodi, ndio serikali inataka uilipe, hiyo nyumba baadaye ikuwe ni ya? Ni yako. Hawa ndio anapiga hii kitu. Ukiangalia ukweli ya Mungu, hawa ndio anapiga hii kitu. Wale wanapiga hii kitu tena ni wale watu ambao ni waajiri. Sema wadosi. Hao wadosi hawataki kukulipia ile 3% juu anakulipa mshahara. Unanisikia hii jambo lingine? Hakuna mtu atakwambia. Unaona mtu akisikia 3% ule analia sana. Ile 3% anaona ni mimi, ni mingi. Na ni 3% ni mingi kwa nani? Kwa ule mtu anapata pesa ni mingi. Wewe na mimi, kama pesa yetu ni kidogo, 3% ni kidogo? Ni kidogo. Na hii pesa siyo tax. Siyo tax. Siyo tax. Hii pesa ni contribution yako, pesa yako. Na itarudi kwa? Kwako. Itarudi kukupea manufaa. Saa hii, au wadosi, ukipiga hii namba, uko na kalamu? *832#. Utapata hao wadosi ndio wameregister. Na wewe wanakuambia usikubali. Hao wadosi ndio watanunua manyumba huko. Na utazidi kukodisha hiyo manyumba. Kwa sababu wanatakanga nini? Let the sleeping dog continue doing what? Sleeping. Sasa hivi wanakuambia ati punda amechoka. Tena nakuita punda. Nani ndio punda hapa? Mimi si mtu wa siasa. Sipigi siasa, mimi nawaambia ukweli. Hiyo nyumba watu wameishi kwa slums. Ukipata nafasi uingie kwa nyumba ambayo imetengenezwa mzuri, tena design yake ni smart. Tutaonyesha hizo vitu zote. Tutakuja public participation, tutakuja kuwafunza ili utoke kwa ile hali yako. Hali yako imarike. Hiyo kitu ni mzuri. Hiyo mambo ya nyumba. Utakuwa landlord. Ni nani anataka kuwa landlord hapa Machakos? Ni nani anataka kukua na nyumba hapa Machakos? Ni nani hataki? Wacha wengine wapiga kelele, lakini sisi hapa Masaku, wacha tukue landlord na tukue na manyumba yetu. Si ni kweli? Ule mtu anakuita punda, usikubali akuite punda. Ule landlord asikuite nini? Punda. Mwenye shamba asikuite nini? Asikuite punda. Wewe enda uchukue nini? Chukua nyumba, wewe ukue landlord. Watoto wako waishi mahali mzuri. Na hiyo si siasa. Mimi nawaambia ukweli ya mambo. Chukua hii namba. *382#. Hiyo ndio mwanzilishi. Hapo ndio Mungu atakupea nyumba. Si mambo mnaambiwa ati nyota. Hiyo ndio mambo yako ile Mungu atakupatia. Kwa sababu utalipa pesa kidogo, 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 kidogo. Nyumba ya 2000 hapa Machakos inafanana na mna gani? Kwa sababu kwa mwezi, ule mtu anapata pesa mingi, analipa 2,500. Machakos hapa nyumba ya mabati ni pesa ngapi? Nyumba ya mabati hapa Machakos? Chief Kimeo, nyumba ya mabati ni pesa ngapi? Sasa, serikali inakupea nyumba ya mawe na 2,500. Permanent. Uko na choo, uko na taa. Unapana tangazo ukienda kwa kulalala first floor, second, third floor. Kwani ni maisha gani ya mtaki jua? Mkitaka kusikia mambo ya wadosi, sikieni tu. Mimi nililelewa Jeliko, nilikuwa ninalala chini ya sink.
na niko hapa leo. Mimi hiyo project nimekubali more than 100%. Wanasemanga do not wake up a sleeping dog. Na mimi nawaambia ukweli ya Mungu. Ile 2000 nalipia nyumba kwa town ya mabati, mahali hakuna choo, mahali hakuna sewage, mahali hakuna maji safi, chukua ulipie nyumba hiyo serikali inakupatia.